na mpenzi mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Mtwara Online TV. Kama unavyojua kauli mbiu ya mwaka huu kwenye 88 imewabeba sana vijana na kina mama. Na tupo hapa na kijana mwenzetu ambaye ni mjasiriamali mdogo kabisa na ameweza kutengeneza vitu vya kipekee na vinavyovutia ambazo ni furniture kwa kutumia miti ya mianzi. Sasa tuko naye hapa tuambie alifikiria nini kutengeneza kitu kama hivi na ameweza kutuleta hapa kwenye maonyesho ya 88. Karibuni sana muweze kufuatilia na hii ni Mtwara Online TV. Karibuni sana. Asante sana. Kwa majina naitwa Kishaguru Hamidu, ni mjasiriamali ambaye anajishughulisha na fanicha ya asili. Natengeneza viti vya asili na ina ubunifu mkubwa. Kwanza natokea wilaya ya Rwangwa, kijiji cha Likwachu. Natengeneza hizi meza, stuli, viti na kwenye na natengeneza mwavuli kama mnavyoona. Ina ubunifu mkubwa. Vitu vyangu ni imara, pia natengeneza kwa kutumia mianzi. Mmoja ya vijana wadogo ambao nimeweza kuwashuhudia kwenye hivi viwanja vya 88 wakiwa na ubunifu mkubwa sana. Unaweza kutuambia labda hii biashara au hii fani ya utengenezaji wa hivi vitu vya asili ni nani ambaye uko umeona anafanya mpaka ukafanikiwa au ukapenda na wewe kufanya vitu kama hivi? Okay, nashukuru. Hii fani kwanza kabisa amenifundisha babu wakati nipo kijana tu mdogo mdogo hivi. Akanifundisha kwa sababu yeye alikuwa na design na hizi vitu, kwa hiyo akanifundisha nikajifunza mpaka imefikia hatua ya leo, unaona bado naendeleza hiki kipaji. Na ni mwaka wako ngapi kwa kwenye maonyesho haya na nani? Huu ni mwaka wa pili. Na mafanikio yakoje? Mafanikio ni mazuri kwa sababu ukiacha tu hapa kwenye maonyesho ya 88, nikiwa nyumbani pia natengeneza, nafanya biashara katika miji tofauti tofauti. Na unawaambia nini vijana wenzio ambao hawataki kabisa kujishughulisha na kitu chochote kile? Kwa vipi unawaambiaje? Kitu ambacho mimi nawaambia kwamba maisha siku hizi sio ya kulala, kwa sababu kama mtu haujasoma na hauna elimu yoyote, ni bora tu kutumia nguvu kwa ajili ya kujitafutia riziki na sio kukaba au kufanya hivi kufanya vitu vibaya. Kwa mfano kama mimi nimepewa kipaji na bado nakiendeleza, alafu isitoshe kwamba nakipambania na natumia nguvu na akili kuhakikisha kwamba mazingira yangu ya kimaisha yanakaa sawa. Kwa mimi nashauri kwamba wasikate tamaa, alafu isitoshe kwamba wajitahidi, sawa, kupambana. Hongera sana. Asante. Na imani ujumbe wako umewafika kabisa. Asante. Asante sana. Nashukuru. Wetu wa Mtwara Online TV, kama ulivyoweza kumsikia kijana ambaye ni mdogo kabisa na yupo hapa na shughuli zake za ujasiriamali na fanicha zake zinavutia na ni nzuri kwa kweli. Na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako. Habari wana Mtwara, tumewaletea ofa sio ya kitoto, na hii ni Macho Credit Company. Tunajishughulisha na utoaji wa mikopo kwa wafanyakazi wa serikali, na tunatoa mikopo hii kwenye idara tatu ambayo ni idara ya afya, elimu pamoja na utawala. Tunapatikana katika wilaya zote za Mtwara mjini na vijijini, lakini kwa Mtwara mjini tunapatikana stendi ya zamani hapa Dar es Salaam ndogo. Karibuni sana muweze kujipatia fedha hizi kwa riba nafuu, na hii ni Macho Credit Company, invest with us.